Jina wote mlioketi mahali hapa mbele yenu ni wanasanda school kutoka Satellite Assembly, tayari kuimbia wimbo wa injili nambari 155. Kisha baadaye tutakariria maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Luka 2:7. Kisha baadaye tutatumbiza na nyimbo mbili. Up like you. Up like you.
plant youth. Done a school, go to the grade, you know, go to the one, yes, sir.